السلام عليكم. كويسي وكمور ام بروفيتيو وكاتيريو هونو وربما نلونو ريمبوشرياني يدي جيما يا خير مسالي يدي جوكانا
maisha mema na dua mjozi omba zjo badilishe eti sisi mwishilia emana nasi la fevu ekeli ya kaumbelea izedu wazahe enti ya kabladimuzi mkinishie ebongwe mimi tina ndogozi njicho tindo kaya garimbushiri yao ni wakomori mlobo onzena mlondani idi njema mwajali ya risualiza sana za saa isha wa utahani munanzekeleze tumurazi funga mwezi mgrazi kubali ya jr behe umala lali muribehewa na mbebo ni angwa benzi ediskuru ya baha gamchingo rejeize tangu zajirisi wani gozibi votijune ma nuanuwaha hewa ekeli wangamizenti rudiri weselezo wanukaya wanu ebwa na weika na kauzia itotido kaya ladhi mawandu wa tsahewa tawambeme ya mzimba pa ikambuwa benzi cher compatriote cher camarade de lutte mesdames et messieurs assalamu alaikum que la paix et la miséricorde de Dieu soient sur vous nous voici encore une fois réunis pour manifester contre la dictature et pour l'état de droit dans notre pays encore plus déterminés que jamais nous œuvrons pour la sauvegarde de notre pays et son peuple en le débarrassant du dictateur sanguinaire Assoumani Azali et son caste familial. Je tiens avant tout à vous rassurer que nous sommes sur la bonne voie. Nous luttons pour une cause noble et juste. Nous accomplissons un devoir patriotique. L'histoire écrira et nous témoignera. La nation nous en remerciera. Mes chers camarades, nous luttons pour la sauvegarde de notre nation. Une nation paisible et indivisible. Contre la tyrannie, la haine et la corruption érigées en état de fait par des indignes. Qui ne connaissent ni droit ni devoir, les invitants de la nation. Je vous félicite toutes et tous pour avoir su laisser chacune et chacun son empreinte patriotique de la conquête pour un état de droit dans notre pays où doit s'enraciner et se hisser le patriotisme avant tout, la liberté ensuite et la démocratie. Chers compatriotes, mes chers camarades, notre pays, les Comores, est plus que jamais en danger. Nous n'avons pas cessé de dire que la politique conduite par le putschiste dictateur Assoumani Azali, qui maintenant gravement malade, mérite l'isolement, oriente l'inexorablement notre pays à sa faillite et à son éclatement. Il est clair que la volonté du colonel fou est d'humilier les enjoinés en méprisant tous les enfants de l'île, à commencer par l'ancien chef de l'État, Ahmed Abdallah Mohamed Sami, détenu arbitrairement depuis 4 ans maintenant, sans aucun procès et en dehors de tout cadre juridique. Ensuite, c'est au tour du gouverneur démocratiquement élu de l'île d'Autonome en juin, le docteur Abdou Salami, d'être destitué illégalement de ses fonctions de gouverneur de l'île, suivi de son placement en détention provisoire, pour être condamné à une peine d'emprisonnement de 15 ans sans possibilité de recours. Le cas d'enjoint sont multiples et variés. Le monde entier a suivi avec stupéfaction.
stupéfaction, l'humiliation de trop à l'endroit de l'actuel gouverneur de l'île d'Anjouan, Monsieur Anis Shamsidine, lorsque publiquement devant tous les journalistes, le colonel Fou demanda à celui-ci à l'aéroport de se mettre à quatre pattes et de faire dix pas. Non satisfait, plus de 70 personnalités politiques anjouanaises sont aujourd'hui détenues dans les geôles du colonel Fou Azali Assoumani à Anjou. Derrière tous ces actes barbares et indignes, ce ne sont pas seulement des hommes et des femmes qui se voient humiliés, mais c'est la paix et la concorde nationale qui sont menacées. Mes chers amis, beaucoup est fait, et la corde se resserre bien autour du cou du tyran. Vous l'avez bien remarqué après avoir circulé partout où quelqu'un peut l'entendre pour se précipiter et rappeler au monde qu'il est encore le président des Comores. Il commence à avoir mal à articuler les mots. Ses proches témoignent de ses chiffres répétitifs. Son cerveau est en surchauffé. Il a besoin d'une ventilation extérieure pour tenir 12 minutes de discours en public avant qu'il ne s'évanouisse. Bientôt, il se mâchera la langue et on le remarquera visiblement quand il avalera son sang et versera le reste. Il est urgent qu'on stoppe cette folie meurtrière et discriminatoire du colonel Fou qui, chaque jour, manœuvre dangereusement pour opposer les Comoriens à tout eux. En effet, devant une crise socio-économique permanente et durable, les institutions politiques abolies et le reste tenu avec main de fer par des imposteurs qui n'ont ni loi ni foi, le pays va à volo. Devant une conjoncture internationale défavorable et une faiblesse de ressources financières persistantes, le pays continue avec Assoumani son immersion assurée vers 2030. Entre les pénuries de produits de première nécessité d'une part, les viols des enfants, le vol libéralisé de l'État, sous la vapeur chaude de coronavirus, les Comoriens sous Assoumani Azali s'éteignent lentement mais sûrement. Bien que le délestage se pérennise, au cours de ses discours, Assoumani a le culot de prétendre que 70% de la population comorienne bénéficie de l'énergie au quotidien. Ce sont des discours d'autoglorification qui visent à promouvoir sa réussite par sa salive et tenter de faire oublier que la population prie pour les milliers de leurs enfants disparus en mer en voulant fuir la misère aux Comores. Ou encore que la population pleure pour les centaines de leurs enfants retenus prisonniers, sans oublier la lâcheté devant la gestion du crash de l'avion de la compagnie AB Aviation. La justice aux Comores reste un rêve ou plutôt chimère. Une justice permettrait aux hommes de vivre ensemble et en harmonie. Elle permettrait de séparer ce qui est juste et de ce qui est injuste. Elle se baserait sur des lois et se reposerait, d'après la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, sur des grands principes tels que l'impartialité, l'indépendance de la justice, l'égalité de tous devant la loi, la gratuité pour que, qu'on soit riche ou pauvre, la justice soit accessible à toutes et à tous, ou encore la présomption d'innocence. Tels sont les principes fondamentaux d'une justice dont, au Comores, hélas, on voit le contraire. Libre à qui peut de vérifier si l'ensemble des prisonniers politiques au Comores, à commencer par l'ex-président Mohamed Abdallah Mohamed Sami, a connu une justice. Libre à qui veut se poser
question. Si le commandant Fessol et le docteur Diaza sont morts dans un pays de justice, malgré ce tableau de fléau non exhaustif, des calamités causées par un système dont les principaux critères de qualité sont basés sur les liens de sang et la soumission des enfants du pays refusent de voir la dérive devant laquelle le pays se trouve et continue à croire à une émergence tout en noyant. Mais la vérité finit toujours par émerger. Ce fut notamment celle de la mafia qui gangrène le pouvoir illégitime et autocratique à travers ses enfants protégés. Pas moins de 11 opérations mafieuses, drainées des dizaines de kilogrammes d'or en moins d'un trimestre, et pas la moindre enquête sérieuse. Ce scandale ne s'est pas résumé à 49 kilos d'or seulement, non. Il y a eu aussi de la drogue dure, des armes. Pire encore, Nourdine Abedou est le Satan aux genoux de la cour et le propriétaire de la maison servant de la cachotterie. Et son fils Farid Abedou, qui fut le propriétaire d'une vedette rapide, qui oscillait en un clin d'œil des îles de l'océan Indien, détenait des armes, de la cocaïne, ainsi que des centaines de milliers d'euros, tous retrouvés lors de la perquisition. Tout cela sous Mani est l'arbitre principal, lui seul qui a autorisé le jet privé à survoler notre espace aérien et fouler notre sol. Mais à ce stade, le ridicule ne tue pas. C'est bien sur cette voie que l'on veut faire croire qu'on le dirige vers l'émergence au fond de l'océan. Il n'empêche que lorsque l'irréparable est commis et qu'un tel banditisme ternit l'image du pays sur l'estime de la gestion mafieuse des pays et de la criminalité internationale, nul ne saurait plus prétendre qu'il ne savait pas qu'une dictature constitue une mère porteuse de chérubins qui se transforme les uns en requins et les autres en poissons volants ou en vautours. Toujours est-il que pris la main dans le sac, il ne restait aux commanditaires que de permettre aux complices de s'évader. Décidément, les assises et le dialogue ont produit de quoi susciter les appétits et nourrir les plus voraces. Je vous remercie. Bravo. Merci, docteur Ramon. On commande. Rengana. Najidja. Amesalishia ya kusuri kwa ndama na ya Dr. Khalid. Ikawe uwashiha. Hawebe saa izo mbabani kumani ya rojiwa wa jumurti ndia ya kumwa. Ikawe karna ureje, wala karna uransi, uambaze duwa mkumtuku, ukawe mzima, uchari kubanyozo na tahamu. Wede mzima, uwebe, ezile haruhumia. Yende mzima, uchari kubalia, maono mbabani kumanini fami, waruhuha mwezi ya kumwa. Mnyezi mkumtuku, wende uwebe zani ya zahata. Mnyezi mkumtuku, wende jabbar, wende ahaku, wende alkayyum, wende ujiyo ehani wa kumwari wa tabiha. Mbana ziburi za misahale gozi wa nubu mnyezi mkumtukufu. Garuhume yao wazani wa. Garuhume yao wazituhani. Mwezi mkumtukufu wa Ramadhanini utaza kifulewe. Urito wa harumani wadwaza ya sumari na familia hae. Urumike munguru. Ikawemu jeka na iman na irumi meke mwari kwa haraka ya rumbala alami. Kwezi mkumtukufu. Zemiangari yumbawe. Na mtahawaja huu ni watukufu wazele na ni wazate wanasha hatu watukufu mwerewa mwasuri wa dawani mfungua mbapsuri ya hopa waza ya surengere kambili ya hatimishe timu ya rubia hunde mnyezi mguari toyobi hudoni azali ya sumani nefami mnyezi mguari nike mgu
yae ye mda mungu ye wabudu ya mungu mgeta ya komori basa uwe wa njema chati mrikao mgeta ya komori basa uwe hamba ambi jaza ya sumama kwezi ya komori ngabo ye aya ya kurani fundiko ya uusu manadine watukufu wa he wenye msafojo warambia wa atosumu bihabulillahi jamia wala tafaraku yewa tafaraku yini nge mbodo ngo hindi yini nge tuhumu amali basi nge zibuwa wazima na mbugano rikensi mkwansi mzima rende mbodo mzima rende tabia mzima rifanya na mna mzima rikubaliana fikira mzima na mbodo mkwa suli mende aya ya Qur'aniye kawamu cha tafikiri wala tafaraku bahi Shawu jimnifuwa hae aye mafundino weji wawo. Ritifariki yana. Mbumze shafiru. Na unabuduwa hamada. Ritifariki yana. Na obosedi. Richa. Na hasani hamada. Eyi nusa. Na mkera bikwezi. Ni wabika wana nyeleze parti politiki. Na ni wabika wana nyeleze kuzoku meze kukoroma tekzi. Mkakabati namuna njoho na mahani wati nasi ekari tena ni awatimu kabati namuna njoho asili ekari fikira ketu mzimu narikubali ya narikensi mazima mbenzi wa udogo wa nazifuru hiyo leo namfanyao mtahema pesa hiyo akote na wasawe fanyo tahema pesa akote hemi ngu ya senzi ya hae baya mkaka mture male soha wazima umbiko na huwa nganzori kumbali ya na kwezi wa kononi mkaka hemi njoba lale soha gure mwawe mananya ya roma abongu gojoho haraka shaka hemi njoba lale soha gure mwawe mambawa ya hae nandavu ya hae umbiko na mkiriwe ngekwezi nususan na nyuanwe Egozor matakzil ya Ziko na nyondoa egozor matakzil ya Mustafa na mkera adimu kubaluka maeshuwe peze janibu zombili pekara zimuata egozor mayenu hata manifestasyo komori kajafanyi ebo yu eshek na mbidi mtanda nyuhe maan nijeri kensi na tabu mzima kwezi raneta tibu rione nadoru rimtendeze Yatende mufuma wa hatu ritowe bana wa igosi banga rile mewasirani sisi bana sisi Abakar chide ya mungu wala karchide ya janibu shana mkubali ukaya ze janibu zo mbili zaweza kuzuza kuzoma na exil mwelshuwe na sisi ni manifesteo nga sibanu rakarcheshuwe ukanga sibanu jiska loro kwezi wa komoro kanuka wale ukanga rjoka ya imutumu ni khatimishika wale o njoka na makabul nyezi mzari kubali nyezi rafunga nyezi sala rafali ya kubali nyezi duwara mnomba mzari mnombao mzari toka humomba ya kejumore mekumori ngo jambo ya hifadhi ya hifadhi ranzimu wa patina ya tukesti maji weze zaabu yezi ya mbabalu kubalino wafu mefami weirendavu Narjo para ya mtukuru Fundi watu Wabwana Mweza fasaha Mweza ilmu Adopter wajawu Fundi watu atuwahim Yajia rongoze uangereza Adopter halidi Ya rongoze wazivu wadu Mahiaja rongoze uangereza Rijo kawalingozi insha Allah Tafatato adopter Dear compatriots, dear comrades in the struggle, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May the peace and the blessings of Allah the Almighty be upon you all. Here we are once again gathered to protest against dictatorship and for the rule of law
in our country. More motivated than ever, we are working to save our country and its people from the bloodthirsty dictator Assoumani Azali and his family caste. Above all, I want to reassure you that we are on the right path. We are fighting for a noble and just cause. We are fulfilling a patriotic duty. History will write and bear witness to us. The nation will thank us for it. We are fighting to safeguard our nation, a peaceful and inspirable nation, against tyranny, hatred and corruption erected as a matter of fact by the unworthy people who know neither right nor duty, children in the nation's womb. My dear compatriots, dear comrades, our country, the Comoros, is more than ever in danger. We have not given up, saying that the policy led by the putschist dictator Assoumani Azali, who is now seriously ill and deserves isolation, is inevitably leading our country to its bankruptcy and collapse. It is clear that the will of the mad colonel is to humiliate the Anjouanese by despising all the children of the Comorian community of the autonomous island of Anjouan, starting with the former head of state, Ahmed Abdallah Mohamed Sami, who has been arbitrarily detained for 4 years now, without any trial and outside any legal framework. Then it was the turn of the democratically elected governor of the autonomous island of Anjouan, Dr. Abdou Salam, to be illegally removed from his position as governor of the island, followed by his placement in pre-trial detention to be sentenced to 15 years imprisonment without any possibility of appeal. We then saw the current governor of the island of Anjouan, Anis Shamsuddin, publicly humiliated in front of all Comorian journalists when the mad colonel asked him at the airport to get down on all fours and do 10 push-ups. More than 70 Anjouanese political figures are currently detained in the jails of the mad colonel Azali Assoumani in Anjouan. Behind all these barbaric and undignified acts, it is not only men and women who are humiliated, but it is peace and national harmony that are threatened. Much is done, my dear friends, and the rope has been tightened around the tyrant's neck. You have noticed that after having circulated everywhere, someone can hear him rushing to remind the world that he is still the president of the Comoros. He is beginning to have difficulty articulating words. Those close to him testify to his regular faults. His brain is overheated and he needs external ventilation to roll 12 minutes of public speech before he passes out. Soon he will chew his tongue and it will be noticeable when he swallows his blood and spits out the rest. It is urgent that we stop these murderers and this military madness of the mad colonel who every day maneuvers dangerously to set Comorians against each other. Indeed, faced with a permanent and lasting socio-economic crisis, abolished political institutions, and the rest held with iron fists by imposters who have neither law nor faith, the country is going down the drain. In view of the difficult international situation and the persistent weakness of financial resources, the country continues with Assoumani its assured immersion towards 2030. Between the shortages of basic necessities on the one hand,
child rape and liberalized the theft by the state on the other, under the whole theme of the coronavirus, the Comorians under Assoumani Azali are slowly but surely dying out. Load shedding continues, but during his speeches, Assoumani has the nerve to claim that 70% of the Comorian population benefit from energy on a daily basis. Shame on you. These are self-glorifying speeches, which aim to promote his success through saliva and try to make people forget that the population is praying for the thousands of their children who disappeared at sea, trying to flee the misery in the Comoros. All of the population is crying for the hundreds of their children held as political prisoners, without forgetting the cowardice in front of the management of the crash of the plane of the company AV Aviation. Justice in Comoros remains a dream, if not a fantasy. Justice would allow people to live together and in harmony. It would separate what is just from what is unjust. It would be based on laws and according to the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen, and on major principles such as impartiality, independence of justice, equality of all before the law, free access to justice for all, whether rich or poor, and the presumption of innocence. These are the fundamental principles of justice, and in Comoros, unfortunately, the opposite is true. Anyone is free to check whether all political prisoners in the Comoros, starting with the former head of state, President Mohamed Abdallah Mohamed Sami, have been given justice. Anyone is free to ask whether Commander Faisal or Dr. Jaza died in a country of justice. My dear friends, justice should enforce the rules of life in society. That of the Comoros encourages thieves on condition that they take a lot and that the thief would pass the evening to see the First Lady. Dear Comorian people, remember that justice should sanction acts and behaviors prohibited by the law and protect the most vulnerable people, especially the children. Long live the resistance against dictatorship. Long live the Comoros. Long live the Comorian people. Thank you very much. Nando wakati ni jomu mtoa na mimi ni mdogo hapa ni partia haba le programu
yangu yaje chasimo bilova nimewe na dige manifu yanu na president la republiki hata kanje president na ungrad sisi wanu wa parti politik chasimo nilipeza wote zambi zile wa masiwani mkawo yomesho atijibona weka rikiki weka asani abad weka chasimo weka ziko weka mustafa emito renda zena ya zania menda hoyo Jicho anajiuba ni mbogo roho. Nizaranjeze zawe tabia. Aboze tabia izawa tina nizikawuse. Nganjezi nisi wasi nijikawuse. Nikawuse zemia za hatu. Nileje ila narike oba zima. Nikoko kasi wanuwa mbana zima. Nwanele mbana ya hatu. Hato mbiwa ya roho. Hene mbiwa neje yemina partuwa. Mpanda mtuwa jereje. Ze parti zileshwe. Ze gouvernement d'exil zileshwe. Wandu wabakisha na mbavu wa mindasi. Ritse harima janine zina. Ritse urimi ya parti. Ritse urimi ya gouvernement d'exil. Leo dori sabikiri wa pare. Wandu wa mwezi parti. Ripero wa mweza gouvernement d'exil. Wanajeite rikensi harima table rock. Rikubaliana mwendo mzima, rikubaliana fikira mzima, rijohani sadingozo. Ngarjuja maami, rijohani anisazetare. Fokama nukamdwami yekesi kinainia tinjema, gebide mruya renge, mruya iya nanize, ehali mbiambilo kebano yema na abayo tinjema hindi. Mruya sheza yema nana. Chambrenzi zangu de Petro kwa mchonsho mwa hangu amchonsho guvernoma na abomu eshu kwa mchonsho guvernoma mbidi mbeta ngize maraya mapesa ze guvernoma mwe hangu kamkishu mwere mamlago mwa yuku na mwa hudu kena zoro nirale lenti kwa mchonsho guvernoma tekzim pele posha lala fem ala kumi hali Lewe mchure mawangua he, ne jambi. Lewe garichire mawa. Nipate huli karlo niyo, rikawu habaya uze kurgani ya haba, haba kana kaisa zangu ya zaatu, wala kana rsaya ya zungu ya zaatu, mahara ya teka sisi wasi, rujika usi. Ima fudu mwa baba. Gedi kia hasi kuhara matekzi, katushire le mambiani, ya amea, hata ya jayarubia, ya kuwebana hoi, chungu ni urejentu wa pushoni, habumbu wapu na ushidari lele mawa. Gekwa zoto nao, wakati ndio mriji, etumi isa yisa, ngarjohi nila dhano, kwa ngarjohi nila jeyo harumaya darasa, ya wama zetu wazaheze tumurafunga na viswala rashwali, arjohi mbara, mtukufu wa hatu, wangana, mumjua o, al-ustaz Fakhruddin Sayyid Abdi, ya ringezi wa mlaka zoto mpatoni. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما أنتم تعلمون أنها نحن في آخر يوم شهر رمضان المبارك. إذن أنتهز هذه الفرصة لأقدم يدي التهنئة باسم الدولة الحق في باريس وأقول لكم كل عام وأنتم بخير عيد الفطر المبارك وأعدنا الله بالأمن والبركة فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وركوعنا ودعاءنا وسجودنا خاصة وأن يقرب هداك أو موت هذا الظالم الرحمن غزالي إن شاء الله تعالى وأقول لجميع الدول التي كانوا وما زالوا يساعدون المجرم المنقلب السفاح عثمان غزالي الدكتاتور القمري الذي نهب وسرق وقتل وسجن حتى اليوم وما رأى أننا في شهر المعظم شهر رمضان المبارك لأنه
لا يملك ذرة من الرحمة، وإن كان له شيء فكان يرى المسجونين ظلما لكي يخرجهم. كزي وتكفو نبو أنا زيوني واجي نمفضي واجي ويكاياو wasomo shizungu abo kwa kwanza wani wazisho wasoma abeke waishi ya tiskuru mezi rongono wabano unwaza waishi ya shizungu ngabo wasome shingereza wenda komori wasomo ya weshinga zidashaza aliko jomba shingereza labongo wajo profite wani waishi hizo nambao kabati kalimani jomba wabano wanu wato ulishia wanu wani kwa hizo nambao wabano indema la waika yao karna uratu mshukuri ya nini wanu waika yao ranzi jana hata lelo uchama udu mdenge miyadi wa mwitimizi yo na doka mbretha inazofanya ngamu wala wafanyi baisa mikateza maudu sede sama na mjerene bari bibi nji na mjerene era wanidiye abonge mnyezi mkuda ucho mlibanezi nga yoza anuzinu abukame kwa niwe seru kwa wako mnyezi mkuu hari ambishazo na rene ekambu katire wena deplase sanga lembabere shewa vana nga mtuwamba zinda zizizi ولكن اجوان وصاليه تهجودي نمكتشنو يمزيل رسيد الى دي ايماني نمنزم بلي وحميسا نيو ملون جتادين وطاليرو يسمو جتاني ازيكي سبب وصدق الله اذ يقول ان هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا وكتون بمشكور واو نمنزم بلي هم كان يكايري اي جهادي ومرو حميسا فويني هارو مبادينو يجبني وبتهيسو الى دي مانا يمبو كان لا يستوي القاعدون من المؤمنين ويتساوى اياك انت سمباناني حرم الاسلام غير من الضرر اتكثير والمجاهدين في سبيل الله فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم لازم تمتواني الى زمان زهد تتواه الى من يتواه ظلما نمشي بس بك مرموني وتتعلم وبابا هاتوانا وميسي ونوهيم فدو مبارو عما ونسيوني وطولي وبيبسين وبالي بيوني مدارنك كيلو ينفو لبان يدرم نيتي اكيرو ماو سفمان وكتوه نمتتاه نمبابا أرواتي وكايا كباتي فوبو كباتي دروبا ونوهيم سيوه ودنك وكيلو ينفو لبان نانياما نوتو جالك بالاقاتوني سيوم بونا نانابا عايزة وتكفو وليا لما قول يا شيء ربنا قول يا ولي سبان نمكور في تبالي باتي ولو إذا بس بكوزي ربا مفتي جنا ما وانيبا هولا قاعدي جنا ديني هولا بانو الله قبل إذا رأو مفتي مزابي رمضانين إذا رفت دي طعيري إلى مفتي رواتا نبيا وكو سامبا شبان نالي قوم بداني ولا علماء مبوسو أزالي ومتجام uriene wa mezi, uriene wa bebe hatuta wanu jizuwa maharibiko liyopo ni oswale taraweha chionuna uhahaya mabala wasa hoko ziotipia mwambali yao bala zabari jilete zema chana maili hama mwafuriza tole ya mwana mchewa mwana utabli wako amonge waliwe mezo mwana mamtuku fulafla vya zababan yauka mbabishele wao neyidi yaka mwa benze muna zekeri kubali wa ibada shawallahi ezeni ya maziti ya nezemfu neze deplasma za nyujabano kama yama lmitkala da ratini khaira njara na wanyo ntuli la jini au kudi wa facebooku ya jena bia ya ukana tijabano tijasama ukana mbaji yuwa mafudi wa mtuwa ule rasa wana yeswa nwa filizofia kamtuza basi yitupo mafudi neze aya zikuwa utunu mazaziti kabisa wana yesi wanu kwa tusoli hini kwa tusoli tarawu hebra sila nukumfanyao mwede mkati kala taala ito rizishi ya maranza umbi ya mekana ziyo kutamisho mara nyue kakuri sima isilamu shoye shakume hawanu mbimu na noba amma mungu ntiferane katema kalima yanu mbibani mhima haukara zijisi amtona wanruoji ya facebook kuna mipango ekutimiatu temenye wawo ekutumia tunde menye wao samebani banu ndo biato menye kutimu si unu wakazo kofia ego bona unu fikio hokomori ezi chozo kwaseza kofia zipuna kabati ya manogo shaone wa negeze kofia eba nukwa mbo mila komori manu kabati mila kabati otaplo komori gabo wa mezi mamo wana fiki eba otaplo no waze wa uwa piruzo wasewa usirewe gabo mtasafu mikoni mezi kote mda imu baha wa nungu yopara madada imanahe wadu para tatawu kwa kajeshi habela itani wafu ya makini mituni
na sisi waraka watuti ni wanaikuwa hili ni wanawase ama jee ni wanumacha maro hajemi zezeze etu mwisange isa utemalanga mfikiru kana wangwa juro fasiri masikuwa na wanda gari johamba ekada sebeti hisi shangari mwabiyo ni ya ikana na mkasa utafiki ya uwanini ya kofi ya mafiti mtokeza ya kitoi yenga kofi ya mira wasansi na ukaza kofi ya mjeluka sayi ya kasketi ya uwane sasa unu watania kambia ili ya kofi ya sahas nwa wangu wa ukazeza kofi ya isopia ya uwa wafuwa mtoada ili ya efe chuba sahagu ebo na wayasi wenye mkucho sibe ya efe efe ene maanabi rao kamkombe tijau na mniko mshahara wa siu zume na matumu na kofi ya zume wa mbini sibu na wangu wa rimi hawamezi sibu na wangu wa firo sibu na wangu wa rimi hakimi haina kuna hule makofi ya joshi na reka ya shinua reka ya marekani reka tijana huu mbira tizi na mwadisa zile priorite wa mnye zingu na mchume na wadunga kapati ya tijada hili ya kofi ya na wama na hiyo uwa hafakuja mda hili na mwere marekeza hua uwa hafa ya mwere maduka chamtisa msuhuti mtiaru wa metia inda kutumi hatu inda mira hatu sikafutina mira atujo kengo shuka ule jayi cha hiyo azadina nyi uitafanya mwede mchiaka mchua ujineze suare mchia harumeze saadi za huwana wa shenga mlagao na mutablo wana mira yoyena ya mira yoyena hubu na mutablo wewe ukabangani ya uka msirini hareme ya hiyo mutablo wa musa kwa mbona sajia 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 shi mbuna mbebe mbawele ya mataudu mbele shodu gawadu mbuna wasangi abugeka mwabiyo wa andu wate watende mavoka ya uwanili ya kofi wanyi mavoka wa kofi ya shaniti mavoka ya wanagamu wa mwawa wa fungwa wa maitiku mchipi wado pade la kahaza hiyo nisebanu mwabiyo ya uka imanama na fedha au nisaduko zijibanu ya uka baruhe shanga mizeti hino mwabondelari hino mte uwa mye mbuka na kwa bimna shai hata panjiwa tengende ya gugu hano uwa sebanu ya uka narika mwabiyo ya uchawachi Nika mwadiri kwa uchawaji Nitochu wa masi matima Uyubu aina mdofu rusitwa enezae Ibaki wa nuhatale no Wamisi nuhama utana Muka mnunu sisi nalifika milisha Izo mtodora ringa miyadi Awezi ya mparao Nitamuja singwe namba ukana Kuli ya wahala likitapa Enyi wa nuhama sisi wezi Taala unamche Ila kalimati nisawa imbaidana wa bayiku Alla nukmina ila Nitiamu nukmina Nitiamu nukmina kati mnyezi mnini Mbibu ya atumaru kana toba na wa ili mtowe wala nushiku bishaya na mbati hormi ya makatika wahanu na makatika wahanu wane harumafati wa moha kabati ya toba ili mkanya nongo kabati uliso shauti pia wacha manu mkoto janga wewe fahari wendani nga wana parti hui wina mina parti ya bira ucheda nga chukoro nitenda tuide maka chukoro nitenda tuide maka chukoro nitenda tuide maka chukoro nitenda tuide maka chukoro haya wewe saidi aa ni mabawa ni wewe mtu kabuli wewe na mnyarari kwa sinema kabati mdu dada au kufuwa utiyelewa kwa chamba mtu haki hala kule leo imanama hajari sababu sisi kama shahati ya maki ya yura jari ya mbabaisa mwa mbibaza mwana shahabu faruku wa mbuna juu mbabaisa hata kwa chuka upuwa shahadada na zafati afatadona chukange mnyono na mbune shahashini gishaga nane pata chamba mtatazo chamba Mwete, odiwa ya mbakina pitani ya wane Shango kwa unifikage mnionige mnionige Halafuka mbogozo mbibititi ema una ema Ega mwana oche mdienda uswadi Yambayo ya kawidia mesami ya Allahu ni manhamida ya kisombu nita Allahu akbar Mungutu ya kugo ya panya au Hasika na mshuwa na wacha majongo mana mafiriri Halafaka ya mna shina mwaka utoko shwa niki choni sata Na mazabi ya imamu shafi wa haruwa sana Muka fanya taharuka kibaru mutatalia Muka nubuja kalura Taraka wahi toka Masina ja umuto tu wa ele profu katiliona ya toko nishuwana Ya joka za cha Embe ya jokange mwade Katiko siya Ema na mto ungati ya suishi yeso na hiri Shama mdoro uziziwa wa Allah yeso na azali ya zitao da lihala Ya toko zitafosho Ya zimenya wakuna zike wala mshindwa zinga raudu uzile razuhi Wapu mashezi wa shindi hao ya chuse Ya hulu. Awege ya batika tarima diya nipani waka. Na mkera kwa manusirika ujabanu, rujaru, urele kiyo, rambaba isa kinge banu ya mba kisharana. Shafa khari, noanyana, wakudani, bihati ya ukana.
basi na majuki watu, basi na wewe bahatu, basi na watu bahatu, basi na siye munisi, basi na siye tepite, basi na matirikweli, basi na mabasa kweli, ya huli kumode ya huli emri ya somada ena ye hulu, hawe mri ya fanyaha ziba ena ye, ya biangalia bo umwana maa baba la eze lugozo zo ujiro ula hatu na njide mamsaidi. Halafu, hikansi ya taa, hiyo kangarzo kwa ubiwane ya duhuri, hijuari tunde wa hukudu, hudu, olio karenderawane na azadi, sonti pia hika wanuwa kama mwafu ujiji, na hawao, hawao. Ile demana wakama yao, ziwanasi ya wani ukangaripara wa bake mzima, ya reji hamadi aya yuenu na hama. Taa, leo ila kalima kina mjeri tana ni wazima. Waatasimu bihabilillah, kasabutian, kasino rosha hatu kwa artipishi yao, shana siwezu kanagabu wano pifu. Gabo wa sotika uhulio wana hongozei. Gabo wa hafa, gabo wa lufu geni, gabo wa lufu la pitan. Mufikiri ya wawo mwesi. Ba, e ayayiru, ato makuku wa hatu kwa jaka una uwezo. Ukafuli, lahu mamani kalmul. Inete ni ayakane kamitino wenu gena makiyamu. تُجِنُّ كَمَا تَشَاءُ وَتَنْزِلُ كَمَا تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ وَلَا يَكْفِي لَنَا نَسْكُ سَيْفَ سِيرٍ يَسْتَغْفِرُ بُجُورِكَ وَلِشِيسَ وَيَجُكَ هَذَا سِيغَارُ وَبَاءُ بُرُوجُ كَمَا سَرَى إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى شَبَابُ الْبَرْبِيِّ دِيُو كَوْجِدَا وَانْغُ وَمَغَارِ نَوْ وَتَوَلَّى مَنْ وَلِي رِجْزَتِ الْحَاتِ رَبُّ الدُّنْيَا رُوحُهُ وَقَوْلُهُ لَنَا Mwende ya saheze medhi ya nchi ya unese Ukagari koze Chati ya sibu kune babisa ya telefoni za jawuzi Eya mini, eya liroshe Mwende ya sahemani Ya chesi sono pareni Nema na owa baba hatu na watasa hatu Pare wa chakuhu Dago wa nikuwa uze mani ya zali ya regao Eya laru Mbuna tale wadu na diplomasi na miziga Ede ya mposha hitwa ya renge Uto jawa jawa miti jana mina wea Mito uroosi jana mina na uroosi ya zali Yeni yeri kahaba, hayda roh, hayda güzel ziroşe, tijel bas, şaha roh, kartuşa muhereci, hacace, safati, maske, yiğidin amca o kadar çocuğu safimi, bitir amca usiz. E kalam siye, ehu anın hafe, avan nam dahi dit. Ya ve, nam kala birerim nini nam tabasi, nam deri genci da tima, omuwe, omuwe, bisa hem kum tima yage, e kalam veya, kabati ucu da tene katila ho. Tijel bas, kabazan tokana kum tima, bitokana, Wakomoni kwa uningoni mwabana wa ya lawe Ziya ba kutenda bahana Garifaneo shahira Yasa hibia kita wadiyeba ala wa saa Hiyo desibia sisi na kawute Shaka mpwelea bati dawa Imanana tupa renda biro Namtu alo awe ya somi ya kulia ti dawa Awe isla wei kanta wei jau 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 Wena jama niti depoze nisho mese instituti ya pari Wanaduwa mwabu siwa ni hara hao Rahira magawali ya chachi Chatsi unda sikisa kitiwe ya utabaa Nekene madhabi ya hago Chatsi na ujanduende suwa chao Chitokawa nukwa nao na upanao na ataka nukwa wanza Chari mbuwe mefikinga wana Abugera wana mkera kukwezi Nifanya irini Nichisikini ya rade tachara kulesi kwa mtijubani Juwanda na suwa kulesi suwa Nisikini ya olomo pirizo Wake mzee mtima ya zumba cha alia Mzewa hatu suki watu wato waluga ila haina sidiwa yene la mna Na wake mzwane na parwane na bela mjari na mnye zimu Ndira kati batima basaba pa. Ela rifeda hukemani. Echi migeda hukegegeze tabi. Ela migeda hukana bisafu tesemes. Ela migeda hukana wihompia. Wore chai katuto kanu ro. Chabanu roshe mbana. Emroshe mbana mbete. Kabati wa hatu. Na mbine de hata. Inde bala anjari na ganywa ban. Sile rada kibani. O antona kubali o tonza na tikubali. E bwana gasibabu barambao omwenga tukombe ba isa nomfungura nayo wandwa hego ya kwa tulo sekuwa patulo wa sekuli ya. Ese ndio mwali bao wangu wote walimejele babali mbona wala mnamtufumu ende hali baya tuna utuko soma tekulu huwa ende hapo ndio yache are waru mparti kwa hababala wa huru kwa hubali mwepe wombo wako katushinda ni mataba kalima tatu na kutasira wangu wangu mali tufe haisi kwa shukurio roze roa baba roa tatu baba rashia wa mnyezi mbuna utahudiba amtu wakana msirini kama tushinda wa hiru swani kujomba mbudati ya mbani ya pelisile rafira chaidia imani ya hahu Karna ushida huliba na analebea na hao Mnyezi mbuna utahulibe kiti hali Shanga uchoya uka unafaya unafiki Emadari ya mwani kwa uvebe rohu Wede waka natia garasa wakati Kala tani, kala tani na hii Wede wana nyongu na kutomba tijaku Alakuna wana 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 wana
حمزة الموجود إيسا عشان يكمل قابلين تسمع لبال إن شاء الله تعالى ربنا يدي الفطري ما عندي أتقبل ما اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا اللهم ها نحن ندعوك في هذا اليوم آخر يوم من شهر رمضان ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته اللهم من أراد بنا وجزر القمر خيرا فأجر الخير عنده ومن أراد بنا وجزر القمر شرا فدمره واشغله في نفسه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم كما جمعتنا في هذه الساحة اجمعنا مع سيد الدعاة المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في جنته ودار إقامته ومستقر رحمته إنه نعم المولى ونعم النصير قل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بخير لعيد الفطر المبارك وشكرا شكرا يا أستاذ Sibi, ya deham, lema fuku si chanda fuduwa. Shawa si fuwale, fudi na chanda fema. Kwezi ya teme. Ritike yale, walema kati ya nimchi chanda jenjera ha, kukaya mbili paroba ni mtukufu, mungu ni mwa tukufu, wanadhifu, mungu ni mwa nadhifu, mabeni wa khairi, Wasuraya, Benigulu, Mwata Unisuru, Nari Nisuru, Mguya Nisuru Eko Mwara, Tafadol, Urengeze Mnamlaka Zinu, Gerja Ltema Janjia Baha, Waka Kangwa Rengeze Mamlaka, Zika Rengeze Ma Janjia, Waka Wawa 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 Ma Janjia, Tafadol, Mwana. Maradore nza. Mabeni na mamwenye mko na msungu. Ile pole. Leo mazo jandia. Sini ni dia mala twizi ngu. Va jandia rafuka tsumu. Dara na fraha na ngumu za mwili kwezi. Roti pia. Nala wana COVID. Mazo jandia mba. Meso india baraka na ngumu za mwili. Ikaba de India hiso ya azali. Anawe komori ipeti ya tuka mwabinzi. Leo tijiji wa suwa vika se pole na mitija. Mana wami venda na himona ni mwonti kipi ya vani. Revu yangu enone wanchu waka vani yangu mandoni. Regevan kwa moja mwonti kipi ya. Mama na objektif moja azali na nawe. Wami rongo kuna skwamba tisna parti ta moja. Le wami mwana mzwani, ama mwana mkomori, mwana nala wala goni angu. Teni mahamira njovani, mazwa mekomori, kai imishuku ngamani. Ikompli menzwani. Vauna rime ronti pia, rije, rike, na rije zi orgoye, zile. Na rije zi orgoye kwezi, rije na u. Ukamba vale de wami au de ule rifanye jwe dungurita hao amba dungurita wa moja azali na nawe neka kari sisa nwa moja azali kato lawa zonjambo nisimata namba wamjono wa rogu ambari nisi sazwa keva niparanyu pia narifikiri mana nisilife mandui wa rengaraha ramo manhana mandui wa torengaraha Na vavu kaisi na mana karaganyi. Na wasi leo gaye chukunjupu wafu republiki vani. Ripara unanya ulupa wafu wa bashkile na vani pia. Nana utuku famba rimsi azali hawa chongoda ambakase spara. Hawa dunia pespate republiki hini. Vavu republiki hini ina mana na chongodubu wafu. Nisive nzanfanya ape ya wananya pia walo vani. Nyanguzi. Medbaruani, ata umarali, tanudini mbae, tahaji mbae, ata wanyoma politisyen wakokavani, ambaka wasi, wanyawe isi sirka, nemsanda mishikwane muna mwanyomu sole minisi, abdo amadele tujurla, isi venza nandene sirka liyangine moja, amba washi, warekeye, rikevani mwa moja. Sazwa karare giyarakaiti azali katula, wafsi jihada. Mana kwenye nzima
les chouchina paranihe, rimdo yalzan. Ma politicien pia, ma karanta van, mon si pia. Kini mochato de kasizani de wadan da lomba. Ma votu mouchanis koma, ni siemia, wananya, wanyamon kia, wakam na watu shakiye. Pia zi apel, na paranihe, risiman ani. Vantro gamba yo ima ke hawe menshanyan. Yo tishinu ilala. Le kaskune indra Marseille, wama vinita haraske imaginis. Tingia tanke fida, ringia. Tingia tanke wami manam zuan, le deja si zami ringia. Kati apel de Paris akongia, la fevuka, bomarali aka, hajimbay, madbarua ni chini, tikenti na wani shirishu. Waja wani midi ambani nawe ningia tanke manapel de par iyo na iyo tishinu idala maga mkonsidira mba wani mananyanyu bako nsimia namba tatema bako mananyanyu munikie na hiregeye ronzi pia riparane tuomu tia nishkoma nisimia ni mungu riparane Dr. Halidi kwez da watu Tukufu, atuwa mata, shaviu, na wangina kastanito nikiyao. Na mwirana, shiunaya shufu baba, walezi, wakomon, abamzamwei komon. Puri nifuwa mremana zinyonga, muhadisi, mura mbiye tungumitsa hao, limdungeni, yere eme wazintramu. Sikrezone, sonswamini, wakana baraka. Baba tutuma namba, misingu shiria ni ndia mbuza mwini na meshame mbi na umuri. Mamino! Na wantu pia washe vani, tamanyangu Salma, raduga mananrege vani, nika usinikia Salma, usiangalia utonona, utoja. Mwanti pia narije, narige vani kwa moja, unanyawono na wafanyi, msimba na andamba, kutosho kwa mwazirato na wana. Kam si ti anga djam si akad demon zoani bom jo regel fete nga dia kamo baba msana wa hay na baraka na india bravo merci baba manji bomukulu dikana tamamizo ukaya unza zimwe zairo mimi za ziwa malezi za jojore na kwa zima ni wata zikawo wa vingiza bana Imanemba na inu, ya tuka ishindi na mziani na zile makatiano Habaraka za mungu na wanzati wa baraka wana Ngekwezi wako mwa Ngarjoso na ruwane sebabu Mkayabaleko marungia na bozwe Ya zomana Shaketi na bozwe ya mnezi Yuko marungia na bozwe ya mdu ya kinaya shaketi na bezwe ya mdu mpatufu yuko marugi ya na bezwe ya mdu mza imani shaketi na za mdu mzuhufu mkaba na watesao na wawo na wakaya waruhao waruhao wa mdu wanji wawo wa mhuzao Ukamanada muhazuru hata hawemu kayawe hakahu mdu ni hunu hakahu wangu tawawa mdo Shanketi ya riba hende ya kewe mbiya Mwaibu Mkumuriba ndepani ya rubia Ya wama sikitifu Ngeminga msojodori O wakahu wakahu wangu ndu wanya reazani Patartibu za uzulufu na utawa kwa ya mesefu vijo kwa wadana na ralijana mwela wako mwaribia hene mdunge na haki ya wadana na haki ya kikubo siripata mdu ya jihuze au ya huzo hundu wana wana ngekwezi wako mwana ngeronzawa wanadami wa imani wanadami wa kinaivi warumeko mwana nyezi mdungi jojelia wanadami ikengwa wa Mekanga wana ratu wana wazu Watu tata hivu Ngabu wanada mikawa wajihazi mtanga ni wabaziba Shawati wanzae yifarta Ani, ni mtanga zizi Wanada mhamanda wawanda wali watu wakomo
kazi ya Komoro. Ya Komoro ya leo na maundu ndio ya Hanibu atate mloba. Ya Komoro ya leo na maundu ndio ya hoa na maza ya mumalelao. Watolenge mafa ya hanu wakena watania na uhuruya. Kazi ya Komoro ni majanjanga janja. Chezo na zodi wa nese nizema na nyasi mwanamshaha hatu mgeze wa daraka madam kuri ya zoni sabana ukaya hewe ngamru hao menda mani ngamru hao menda misuri ngamru hao menda katari ngamru hao menda sinda humu mbamilika mna mlango mzima uja urema kamkara vikozi mwareje ibani banga mungia vio mwereje ibani gaboze ziazo vina nazika nami ya mapesa kanure mankombari mlango ya tuwe mapiso foshoni ya mapesa nga adujija ya kamreje ibani na miga mungi kwenye hadi ya kwaye milango yorema nisaibu hiba kisha wende ranji bravo kwezi wako mwako sinuka mle ukanga mjogo yale tengo limu njilo na wanadamu wenda zembano zinu wenza husho, wenza amur, wenza mahabane kumon, wenza fasoha, wajojo wa habazi inji, wazelezi minamna inji, watina miimi, nande mwana nyasi, yemizi, kaunga mjoho nyonti, asye delege, ya rengezi ya mdakabaku, ya mjirizeni, ya mbezi tumifai, mwana tahero kama alamu. Na mkwezi watukofu wa umena wa sheikh ndiyo banu na ndiyo hama lahoni hani gari mshiri ya woni timizi wa dhubu wa heri wa baraka isha Allah ta'ala mwezi wa jihie mawaburi swadina ili joka mafaka nasi isha Allah ta'ala amin ikei balikonu rafanya irengu haizo mitifundi mafundi mwaonu wajabamu wajabamu watuwa ze aya ni zanuga uzotipi shaya sisi eza hatundo rongo wa shitomboreka gardo shishina ri mwone seni haupenufu wa uraji ubahabika hundu urakaya nubahabu ndiyo nubahabika hundu urendao haizo karchutu waka aburendao ngabo hule richojibio wakikari shaya abura la huja wakafu yode manekao ngabo wenji wa musatu walio hundu na walo humasiwani wa babaiha waridiha yuka watu nyungolo wa mwono wa mbishia ila watu jaka wala kwa nasufu wa wakagona na dhahabu shangu watu kumja wa mbishia yode manikao menguli mwao waparwa warma mabada wende walisiwa kwa tutu watashu walisiwao kwa tutu waka ila sumu kwa tutu waka alama ribiki kawo yala hibu wanikiwa almurani kwa tuta wa juo wanikao loya la uruja yone mara kwezi watu usifu walayunu usifu mahsusu halisi halisi chinoka leunga timizi yotu chinoka ekamdiru husu zito sinabweshio wakaita sinabweshio karjore kwa wakati mji cha nasigasi wakati wakage la dimara karaja irna hurumu yotumu wazazi wa baraka wabu nezi ya gizone yone maleka watu kufu la diwana nise uharimu ya ayu hukaga rito ukaa haina ramika u kabati ya ilmi na hayao kabayishini wa rasulisaha wa ima gabarongo eka ilmi wa suri mungu hanikuwa ima hati ganyo kati urumi ya yele ni kambo ya nadhibu abongi wa wajaji ya hai yene maneka wa kukufu gani wa uso ima shababi makadi superior nani makadi omaya ikawo Mwaru na yoko mweri ya hati. Radu, Leses Mars, 24 Mars 2019, hatar jarwasili wakati mlonu. Ni wami okaya, gaboza honu sahaya, gabozi jihuabari na hii, gabozi mkona hii. Bahi ya ilmu, mwanikiwa nyesi mungu, mwani kiwa mwamiwa kange ladhibu wa hiyo faili hunduniya ni na ahira iladhibu hirumiye hehe nikaono ya sahiki nobaha nikaono ya sahiki
abantu kanjar modelu kayan makadir kayan mai sun ji hawa jangi ya kan muka ni ai mun sari ni ya ci ya komo mun da hal fa ai mu yo gabu ren ga mai rubiya ili mege ci ya komo dan sukutin mabe mu kaya wasu zo ba ko afu sisi darto mabe mu kaya zahana sahaya zahana sahaya hatra kwaku naim mu ga to mabiyari ni tifudi shairi mu ke be pulwa shio shikar wa sunna kaya ya ilmi mu ni toge sati be baiha in ga mu ram kota ne de tikati juwa e ga mu tan ga bi na tan to ko wasulu wat bala wendina ni ko kam so ga ni rengal to ko so ni tu ga ta so na ni ko na to ko so ni chinu ni ni aba wala kun ni hali awayu yatsiyai yatsiyai kwezoto hukai mu da fa ibn lillah abas ka jari hubo bakato manyana bakato superior abas ka jari hubo wa nasioni wa niyo vuli ni mambelu kaya e kama gelele ya msomo hata baigela di mjuwe kaya mjuwe obali ya ini mjuwe huda mjuka ukaniye obali ka uro mjuka huru miliya hukari kapukuru kanga msomo ya mjumbu mire eili ya hali haribwa inti ya komor nusaidiye komor nibesa uhe nirende hamane zensi za basa uha shaye ka umu nwada umu wanama wanasioni wanashowa mliwa arumeze juma juta ya masomo ekam somo abo ambesi suta kam to kuru ada hubi koko ba mo asali ya bon sofan e kaka mjo ka uha mo ambesi jeu ba ho ba mo asali ta uha ya bon sofan o muso lukumani na futahu shayini na mbrejei o hari mo mala ho hahu ne zunga za ho za hahu mwene makreti mbeliba mwene bahibu nikonza wali hakaya ilmu ya hali iyo kena urumishiha wa harumaiti ya komo wabu izo tukura kata mwabia niko zwa tukufu wala zwa zwa tika hata ni pare ya tukufu wa komo zetani mzo zutiria kimiri o harima wala oparoma notapa ni wambia ukaya nambele shetani baini ngoi sisi ni faraka leo na utu ya mwenye mirahu ya hetu abu maubu gara nurani se mahuwa ime abu gara nurani se dini ya ime mahi gari mwambi yao nima notapa mbo komo ukawa ushao mesede kumune ni wanuka ukanya porofunga chumi wa katarafunga yo abu kamna porofunga wa katarafunga yo bahabo ya kumune gamkuswa lehi bahii mandala shetani keo suku wa heidi wado suku manala shetani mandu okeri kehambali ure mchie bari sare lewa nizo wafanya nizo waripanya nizo wakansuto nipanye risari zelewa abofu kazi mwambia ni nini waze wa hati maksusu waze sawao ikawu wapuha wale bafu ikawu mwana puha sina wafubaza isi mwaka kwa jitu wawa shaya ema bafo mayinika ome na puha washuji na jimari nini wazee mwende saoza kufi ni azali baiti salam namna le shetani namna le shetani mshepe eze mpare ehaki iwasuidi harme masiwa ya koma wa tukufu suku na kaini mabafu ya wa maili maude mabafu ya ni masuta mahuru watazeta mbuta hawa hasibabu na koma wa Tiwa habili kwa jarji. Yana mane kwa uga ni mtukuzoni watukufu. Ni mame luka. Enku mne. Na mnane shetu wa dungoso. Ukada uga jina. Hawashele ya mwesifu. Na hawashele mahali kwa uwele nao. Aho. Jina hauli ya mwo. Ukasu na mwenele. Aho. Na mwenele ukasu wa tukufu. Ni mame luka ya. Ekari bire halma manotapu. Diwa Suleman arumama kato redele arumama fanya hazi rofanya hazi zamiri rowalozi rofanya hazi zabia shari remane samagari name maso nyankanzu na siri itawonorifa yao abu gari mambia umukaya wakati ucha
wakati ujaa wahamuia wakomori ukaya gela dinuori kause ukade umajina eti mwini ngetimua rihure ukade umajina ribosofano urajina rikaushie rangalie komori ningoyiba wakati nisa uhingana wa ukaila dinuori kause ukade wakomori gabo lelo imabibi waharima wana inasitao wakati mwono ulingo wa ulimeze na choto garijuwa waka wachi kawa uchiti kwa wa ulimeze na choto shaya zika hanga mishele zizi kwa wabuzaka nanu wana nyasi wabuza wana nyasi kawa ulo wala mjoni ni wabiyota ya mbuji zihira eka mbukatina wa mzihira ni wabiyota ya ni wa babana ni wa jaze nani wananyasi nikaunga ni mino wananyasi ka uofungwa parumeze pirizo za mbwe ne pirizo ya koki ne ya fogoni na mjuhu mawala wananyasi uofungwa bire kwa nefungwile sikipeka mchede mjuhu mwambati haki ekaka mjuhu mwambati haki bayawa kamna ule wananyasi urojina wajuhu mwambati haki et pourtant, ils ont quand même besoin de si la vie qui est de marcher les voisins, je vais faire. Kaiso, gardez-moi du jour. Ni Wangrika, ni Michita, ni Mabafita, Roland Meli, Katarter was a little money en Baji. Roland Fumini, Katarter was a little bit. Moroni hata mtego wa sugi mbebe nani tabi abone wa sugi mbebe wa tibi chika zeru mbebe mkaya gela zimori juhe risahu mziani baka bata sijoka msazani ekaka mtajuha mambo kwa wananyasi wafungwa bure nasi o wakati usawuja waka gela zimori rede lirabe sijau hata rede lirabe emagoba ya mroni epirizo ya mroni rijia na sinu wana nasi rikesina wapa rifia yapa hapo ya sali ya wato kabati na mekasi ni hali awo ekata magasija abunga mungu wani abunga mungu sabihu wa mitamudu abunga mungu wati pia ika wafungiwa mure hakaba mure kariku wa rako kaya wanwamuna funguma wanutuka abunga ni wanzawo gari juwa woka uwangu wangu wafungwa mure yede mena uwaka ewe ngele atatungulia mure uwanadhibi wafungwa haanke wafungwa haki ewe ngele atatungulia izo lizo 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 ewe ngele ulio esirikali ya kanzima nani wahitwa na mfunga wangu ya witi izo kati zifikiri ukaya wafungwa mure quand tu veux que je vais faire, je vais faire des choses. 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 Je hakaza likatina mtuwami nukage na wisami mbali yopshida ya reme wa kumori wa tibia azalikatina wisami mbali yopshida ya reme wa kumori wa tibia ya mga kwezi wa tukufu opade wa mga kazo ya manu watu wana mga kalibaza amjoti mizi shanga mchendo kama neleo ni wasuru wa mga ulo wafungwa uwa uwa ya samahati uwa uwa ya ikawangaru wa jwa shabu wa wasuri kama joni bibi liye harima uwa wika uwa karibu nao ani nize famiza hao rambu nembeni yambajini hata arjeri wa sili mitabi huru nembeni yambajini itao emana nasi faiswali hauwaya hata arjeri wa sili mitabi huru ikao go fast no, naso
Muti Samad, Yaulaya, Hatar Tarkire Moroni, Ikaura Nasor Gaula, Abuka Motori Shemeza, Ni Parabiti Yiyo, Uka, Eba Nudi Kamono Haya, Eba Nudi Kamtu Kawala Wakawana Hadi, Eni Kamtu Ambati Jau, Kamtu Hadi Goyi, Besha Hadi Shuhamati, Uwa Hadi Ovaya, Kabati Kuto Shida Yambengi Yene Katida, Wanyu, Yode mani mbenu kaya, radebeni na moroni na mutabihuni, na mchene bagarjo hurugani. Sheka mdaza, abu amese mkibiwa, neheni wana hajika ulo uwaya. Hamade heni ya zanyi ya jibiwa wakati yaka, aka juani ya kaure mengoba wakati wakumba. Sina ukaze labu haka, wawusiru wa una wawote. Sharo ula, lomuni ya majini. Mwana nyasi ya kaliyotu na ya uruwani ya sasa. Aboga mwazo nwambiye wa domu wa nukaya. Na mwingari niyo wa mitabi ulisha netanga warana oho. Na mwingari niyo wa nebe ulisha netanga warana oho. Ani, neka watu wa wabada ya nguwa ilolemewa. Na mwingari niyo wa ikwani. Shane kwa ikwani warana oho. Na mwingari niyo wa suwani tishiri waho. Shane kwa ikwani warana oho. Haizyo. Gamjo waza no waza. Na mingari hiyo wahe, Medina ya juwani. Mjuhe msefareni. Mame sija umasa ni hile mwanawe. Mjuhe ni wadomoni. Mjuhe ni wafungoni. Mjuhe ni wabironsi wenye mbapani. Majori haki. Ikaro, nati pia mwone wili kambo. Na mwanzo ni nashirisha miji hiyo kwao. Nani sifami ikawa na makano wao. Wala la hitwa na serikali na urahitwa ya Hassan Yasman. Niwaambie kwaya hadi kwa hiyo wakati uja. Namjihe. Namjihe kwa wana nyasi kete na dhibite wafu mabinda. Ikawa na dhiburu tuwesha chokeso wana nyasi wa ulaya. Abo kama tu niambie wewe mtaje mwimbo za Faisal. Na mtaje usaya na so na bapani. Wangu mshoa bapani. Wangu mshoa na so. Wangu mtaje wa madagaso na ni mshaha na ni mwana. Ngati pia na mjuhe. Na mjuhe mfuma barani. Eka kamna shida wana beti salama na mchojua. Mwambe uka hedi goi. Wana nyasi na wana hati. Wadhulumiwa liye zanya sumati. Gela himura miye shaso kasi na zotitia. Eka kutara miya mwa zanya sumati. Bazi ya weho antukari weza mnezi. Riweza mungu mnezi mungu kurenda. Haina namna ikawune wana na wana hati. Gojore mwambi rahana sila. Shani kakutajia wachora babahara. Haizo, kamdo tuizia utuba hamwa mkikane. Sha, lagu mahuru, nirejei, harima wala wananyasi, sena wajau. Waparo, ngamu ambaune milani, yonesimu waka wakasiwa. Shariki wazaru wapara majeishi ya amani. Si majeishi ya fokusi, sha majeishi ya utia amani, warimu masiwa ya koko. Haizo, kartoki wazaru wapara anu majeishi ya wahitwa. Watu ambani ya zaluka fuwa mwa lala wa fume. Hamana ule feswali, ule feswali wafuma feswali. Wafuma komanda feswali. Garuju wa waka kutujoka. Kakuja joka wano saru rangu wanga mtu wa waka. Bahi, tikazamu mbeni wa majeishi. Majeishi kaya. Na mstakafi mingo. Neke chungu inu mbekao mwisu. Haina mika unorazireda wa harima masiwa komoro. Haina mika unora renda ya wanati wa komoro. Ezi kaze mamlingwe huu. Ikee imane kamora fanya hapo hikubali. Ezi mwa kumbali imane rafanya. Nere karista hafiri ukakarno zirenda tena. Izo renda wa komoro. Sheika karka stakafiri. Bahamu mwezi mkwana urisabi. Na hapo mime. Gansu wa zidi na mnana. Na mnana. Haizo. Situanzari mante ni majeishi. Shaba tujuanza mranta. Ikaka mturanta, matukar na umanzani. Nika mrendo hama odi yu hatu. Baisi singarjuri ya hama odi kano kumena mili. Ya hali. Hato harume mjika uro reza niwa sinanyi.
gari kiroka wakati hiyo wakakuja wao ikarangule huko mjestafiri bahia ni jikaudo mara za wasinani kanago kati harmaje plasi razi muda re razi zarata la sinani gari jambo mbuga ni kamtoro jama la lajibu la hizi janaza gamjodo kau haidi mwone kamjamu waya mahingar mwono kana mstakafiri rangu usiku ile masiku ya mau baada ya kumoto na mtu kutimiza tupu rangu masiku ya mau mkeradi mnaleshwa mwambie azaluka ya rika habari ni ngoi kushotwa rika habari ni ngoi kushotwa bizu ara mbari fanya alifanya za lazima rufanye hii rubi ili hata rejeo leo urambari wangu wangu urambari ifunge wangu ifungu wangu urambari Richesha ni harumu arugua kwa mwuri nifanya Shaba harisarangu wa ukawati hivu Risarangu wa ukawati hivu Ebangia baba hapa la wa chizu wa hao Wa deza hao Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala baraka Mpaka daula ya haki kuzi Mpaka daula ya haki injio maswani Mpaka daula ya haki injio maswani Mpaka mahakama ya haki injio maswani Mahakama haki aja kaunje masiwani ngabwe kawo na tugoje warumiye Qur'an wandu walo haruma yezema katia no wandu warume mahakama ko muwari kwa zimanazani warje warumiye Qur'an ndeila rambawo aljumu kiswasu ini atamjiprizo hati na haki gutojo tujo eye hati mjiprizo hati na maruka au kumua mjojo mbewe ze hamada hapudu reka hatu reka ke reka kati Shahani sasa ushajwa. Gujo la mama baba. Gujo ya lala hukuzo ya pata kazi tizo amini. Gamjo fanya ajiro kiswasi. Kozwa sana. Mola chukua ndano ni sasa ya ranzi na ni sema manifestation hii. Abese kanja paro shala fuvu ya hado kaya. Na mje tanga kwa mwanu doji ya. Shala wetu wenge initiative mimi na fefa gamzama. Ukayana mje Bawo mlango usaure mauboha nibatashare mwanji. Karina utanga mapeso mabushani. Kanoto mapeso mabushani, wajuri nike mapesa, wari nike nizamu. Garamjo ndongo mzima. Dorpa tizi. Nizera nzira nise manifestation ya jidono dizine. Hata leo, wani watubwe kaza zensi, wani watubwe sisi, wadamba vanure ya maungu, leondosha ukanda poru nishale kalima yu. Lewe kujitamka ngamzana na mje mlango buha ibakisha kwa ndani ya nchi ngoko zio promor karno kawale ukayengere ndani ya mzee sasa hija na risanga ni hali mzee jimbo la taifa ikafundu watu Abdurrahim ashikani panga rilize bamu rilije bala hodi haher mtibi waze ni tuwasilia dahodi kabla ya ufungua kabla ya hega dhabe ya maghrib mdina tawazi ya rengere kamili ya unde mungu ya ziaza alini khatimishi jatumi ya leo vanu mge mge jamiye madana ije mge nae rike na kheri na baraka na ulu na mge mge harabu alami narjoka karadi rito wefatihe vanu ya harada chandalia ya heme isirabu hansi Nyezim ya rikusidi ya tumu ya baraka, ya rikusidi ya naadua za khairi, nyezim ya rikusidi ya kabuli, ya rikubali ya zemburi ya ramani, nyezim ya mzari rao, nyezim ya rikusidi ya marure ya zari tahao, nyezim ya rehebo wa hafa, nyezim ya mika umono ya uwe wa mindasi, wa lupa la leni, wa juhu wa paka sanaziwa hatu, wa remesheha, gardu parmada resha vanu, mrimazimu ya vanu, ajari towe fatiha vanu, فخر الدين أو باروخ من زمارين وجاي يوضيع لمن يصل إلى خير غير بذل الجمعية تفضل تفضل أمين عبد الله من الشيطان الحمد لله رب العالمين عرفنا من الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مركوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله ملك لجم من الطائفة نزك يا ربي ملك لجم من الطائفة Hezi munari nikiwa ndo waumi wa kweli. Amina. Haini ndo mtume ule banu jamii mguna mnikiwa mrumbi hana. Wewe kanziwa. Shati ni waroka bana hoshi. Wewe kanziwa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. كملك الجملة تفرير الزات أبو مكجت الجملة تراب الجملة كان الجملة تفكون غير اللي جواه أبو مغادي وبيلي أي سي بابو ربيش الميكرو سانغايا اوجو كاوتو ازاني حركه بسم الله الرحمن الرحيم كاكا